sheni. Sasa shida sasa jina zake zote, jina zake ni kama za viungo vya kupika chakula. FC Pilipili bado hajapata mtoto. Ngojeni muone, mtoto wa kwanza ataitwa Pilipili Hoho. Wa pili aitwe Pilipili. Watatu aitwe Dania. Wanne aitwe Nyanya, mwingine Kitunguu. Yaani watoto ni vyakula. Mpaka ukisikia njaa unaweza pika watoto ukule. Jamani, huu ni hujuma. Tunaumia. FC Pilipili alidanganya. Mimi by the way, sisi wadanganya. Mimi upenda kwenda club. Nilienda kwenye club. Nikaambia FC Pilipili nipeleke kwa club nione wasichana warembo wa Tanzania. Oh, semeni oh. Kama wewe mrembo sema oh. Sasa nilimwambia nipeleke nione wasichana wa Tanzania warembo. FC Pilipili akanipeleka, akaniambia Felix Omondi, usijali, mimi ndio washawasha Dodoma. Mimi ndio nawasha. Mtu asikuletee shida. Sasa nilikuwa na katika pale nikachukua msichana wa bouncer. Nakwambia nilipigwa kofi. Nikasema wewe unanipiga kofi, niko na washawasha. Pilipili ule. Nikapeleka washawasha ni nani? Leta yeye hapa. Leta washawasha hapa. Nikapata na Pilipili hapa. Wewe ndio washawasha. Pilipili, mimi ni Emmanuel Matthias. Wewe aliniruka sana. And of course Pilipili kabla hajapata bibi aliniambia Felix, alikuja wewe Nairobi Kenya tukiwa na churches. Akaniambia Felix, nataka bibi. Nataka bibi. Nikamwambia usijali bro. Wewe leta msichana kwa nyumba. Wanaume mnasikiza? Nikamwambia leta wasichana kwa angalia anavyolala. Itakwambia kama huyu ni bibi. Amani. Wacha niwaonyeshe wanaume kama bado upo single, ya? Mwanamke akikuja kwako, mchunguze sana. Mwanamke akilala hivi kwa kitanda, usioe huyo. Huyo atakushikisha mimba aende na. Unaelewa? Akilala hivyo usioe huyo. Huyo sio wife material. Mwanamke akilala, niwaonyeshe vizuri. Mwanamke akiwa kwa kitanda akilala hii. Yeye anakuachia makalio hii. Na nalala hivi. Very suggestive. Usioe yeye. Huyu atakushikisha mtoto. Bado kuna wale wakilala wanalala hivi. Huyo ni mchawi. Tafadhali usioe. Mwanamke mzuri wa kuoa ni mwanamke analala straight. Huyu ndio bibi. Ukisikia mwanamke analala na nangoto, huyo ni mchawi. Usioe yeye. Hey. Kuchekesha watu ni ngumu. Yaani napitia hizi zote ndio niwachekeshe. Hey, wacha nikunywe maji. Mheshimiwa, imezaa? Bado? Nani ana pesa mwanaume? Kwa sababu yangu ni jike, tuone kama watazaana. Ah, asante sana, Mungu akubariki. Milioni ngapi moja? Tunataka izalishe. Siwawekanishe pamoja, weka hii yako na yangu. Alafu tuangalie baada ya masaa mawili. Asante sana. Mheshimiwa ni mtu mkarimu sana. Ah, aisee. Waweke huyu ni mwanaume, aweka pamoja. Waweke kwenye giza, zimeni stima tuone. Labda itazaa. Yaani narudi Nairobi nikiwa na pesa hivi. Long, I promise nitashona long. Nitashona long. Haya, waweke pamoja. Hiyo si mizizi kama ng'ombe. Wakizaa uniambie. Hey, wa Tanzania. Yaani mimi mpenda Tanzania sana. You are the best. Wapi makofi ya musicians wa Tanzania? You are the best. Yaani mpaka nimekubali mmeshinda wa Kenya.
umetushinda by the way. Lakini shinda nasikia watu wanasema oh ati Diamond anafaa lipwe pesa mingi. Ah Alikiba anafaa kulipwa kuliko Diamond kwa sababu Alikiba na sauti nyororo. Ni kweli? Ah eh